Kama wewe hakuna, wewe ni Alfa na Omega. Should be allowed to operate at itself and be allowed to self-regulate, and that's what we advocate for. If there is any person who has ideas, should come and speak to us, but not to go out there and speak many things and also to show as if the ministers of the gospel are rotten lot. So we ask that the members of the media, journalists, members of parliament, and any other person that feels that there is something that is done by the ministers of the gospel or religious leaders should address and should also be speaking to umbrella bodies, and then we can deal with such rogue pastors. Kama kunao wachungaji ambao wao wanaona si waaminifu ama hawahubiri injili katika njia iliyo kweli, wanawajua hao wanafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria, basi hiyo si kazi ya Attorney General. Awachie polisi na wachunguzi wachunguze na wapeleke kotini kama watu wale wengine, like any other criminal. Lakini yeye kugeneralize wachungaji wote na kutuweka katika kikapu kimoja na wale wachache, hiyo ni makosa.